Mpenzi mtazamaji, mamlaka ya hali ya hewa inakuletea utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Anayekuwasilisha utabiri huu ni mimi Godfrey Kazinja. Tukiangalia hali ya mvua hapa nchini, hadi kufikia saa 3 asubuhi ya leo, maeneo machache yameweza kupata mvua kama ionekanavyo katika ramani hii. Hali hii inadhihirishwa na picha ya satellite, ambapo baadhi ya maeneo yanaonekana kuwa na hali ya mawingu ambayo tunatarajia yanaweza kusababisha mvua katika maeneo hayo. Hata hivyo, kwa usiku wa leo, mkoa wa Kagera tunatarajia kutoka kuna hali ya mawingu kiasi, ngurumo katika maeneo machache. Pwani ya kaskazini, hususan katika mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Morogoro pamoja na visiwa vya Pemba na Unguja, tunatarajia kutoka kuna hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Hali ya mawingu kiasi tunaitarajia katika maeneo mengine ya nchi yetu yaliyosalia. Hapo kesho, mkoa wa Kagera tunatarajia kutoka kuna hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Mikoa ya Kilimanjaro, Arusha, Moshi na maeneo mengine ya nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na pwani ya kaskazini ikihusisha mikoa ya Mtwara na Lindi, tunatarajia kutoka kuna hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi kwa sehemu chache na vipindi vya jua. Pwani ya kaskazini ikihusisha mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Morogoro pamoja na visiwa vya Pemba na Unguja, tunatarajia kutoka kuna hali ya mawingu, mvua katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Hali ya ukavu tunaitarajia katika maeneo mengine ya nchi yetu yaliyosalia. Upepo wa bahari tunatarajia uvumu kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kusini mashariki kwa pwani ya kaskazini. Na tunatarajia uvumu kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini mashariki kwa pwani ya kusini. Hali ya mawimbi ya bahari tunatarajia itakuwa ni madogo mpaka makubwa kiasi. Upepo wa ziwa tunatarajia uvumu kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kusini mashariki. Na hali ya mawimbi ya ziwa tunatarajia itakuwa ni madogo. Kwa hapa nchini, kiwango cha juu cha joto tunatarajia kiwe nyuzi joto 33 katika mkoa wa Shinyanga pamoja na Tabora. Jua tunatarajia liwahi kuchomoza katika mji wa Mtwara saa 12:18 na kuchelewa katika mji wa Kigoma saa 12:57 wakati wa asubuhi. Jua litawahi kuzama katika mji wa Mtwara saa 12:15 na kuchelewa katika mji wa Kigoma saa 12:58 nyakati za jioni. Tuangalie viwango vya juu vya joto kwa miji mbalimbali hapa barani Afrika. Kiwango cha juu kabisa cha joto tunatarajia kiwe nyuzi joto 39 katika jiji la Khartoum nchini Sudan. Asante kwa usikivu wako na tunakutakia usiku uliotulivu. Asante.